wewe, wacha kucheza na mimi. Hapo unajua nimecheswa. Ati mamako anasema timi ni babako. Mimi naisaje kuwa babako? Wewe mamako ananichezea. Tangu lini mtoto akawa Shakeel Shabir na babake ni Job Ndege? Ati mtoto ni Shakeel Shabir na babake ni Job Ndege? Kaapa. Alafu mamako anafanya ujinga. Anaweka maji na anaweka uji. Ati wewe unakunywa uji, mimi nakunywa maji. Wewe shika ushika maji. Shika maji ukunywe. Water is life, my friend. Sisi ndio bado watu wakubwa, tuko na mapengo wengi. Tunaweza burudisha mapengo yetu na uji. Wewe kwanza uleoga hauwezi oga, si unaona? You look exactly kama mamako. Uleoga, mamako anataka nioge na wewe uoge. Wewe kwanza uleoga. Ati mamako anasema ati mimi naweza jiosa. Wewe mbona uwezi jiosa? Uleoga wewe. Si uleoga. Hauwezi oga, najua. Hauwezi oga. Hauwezi oga. Na kwanza leo tunaenda tunakunywa na wewe changa. Tunaenda kunywa changa. Ati pale kupenywa wanauza changa. Wewe. Yo mdomo wako tunajua. Kwanza pale penywa kwa ba wanaandika ati under 18 na wakunywi pombe. Leo naenda kuleta pombe tunakunywa na wewe. Kwa ba ndio under 18 na wakunywi pombe. Hapa kwa nyumba yangu under 18 ndio wanakunywa pombe. Over 18 na wakunywi pombe. Nasikia? Angalia hapa. Angalia hapa. Sura kama ya Obama. Sura kama ya sub chief. Wewe. Unainulia nani mkono yako? Ha? Unainulia nani mkono yako? Kata.